Syllabus yetu sasa tunaingia katika masomo ya ndoto sasa na tafsiri zake. Tunaanza hapa na utangulizi na sema ndoto ni elimu pana inayo tafsiri maisha ya nafsi yako. Ndoto ni elimu pana sana inayo tafsiri nini? Maisha ya nafsi yako. Okay? So labda nikuambie nafsi ni kitu kikubwa sana katika maisha. Kwa sababu nafsi ni wewe. Unapomwangalia mtu machoni na yeye anakuangalia, yani ni nafsi mbili zinaangaliana. Si kama mnanielewa. Yani atuzungumzii mwili. Tunaongelea ile hali ya mtu kukuangalia na anakujibu kitu unachoongea. Kwa mfano mtu anapokuambia tumia akili, anamwambia nani sasa atumie akili? Kwa mfano mtu mnaongea anakuambia tumia akili bwana. Kwani anamwambia nani sasa? Si wewe anakuona umesimama mbele tena anakuambia tena tumia akili. Kwa ina maana anaiambia nafsi yako itumie akili zaidi. So nafsi makazi yake makuu ni katika moyo wako. Center ya moyo wako ni nafsi, kwa sababu nafsi ni wewe. Nafsi vile unavyoweza kuhisi, kusikia njaa, kusikia shauku, tamaa, vitu fulani. Nafsi. Ndio maana Yesu anasema mpende jirani yako kama, kwa sababu nafsi ina tabia ya kujipenda yenyewe, ina shauku zake, inataka kujitanguliza yenyewe kabla ya mtu mwingine yoyote. Nafsi. So kuna milango kadhaa, niangalie. Kuna macho, kuna akili, halafu kuna nafsi inayokuja kwenye macho, lakini ndio wewe halisi. Nafsi ndio inayo uwezo wa kusema mimi. Simenielewa? Roho ni kitu kingine. Roho ni empowerment. Roho yako ni sawa na simu yako hapo ulioshika. Ukingoa battery, battery ni roho. Ile operating system ndio nini? Nafsi. Macho ni display. Kwa hiyo chochote utakachoweka mle ndani, operating system inajua imebeba vitu gani huku ndani ya hii simu. Kuna application ya WhatsApp, kuna sijui kitu gani, kuna wewe mwenyewe unajua tu unaiweka tu vitu vingi. Lakini inayobeba ni ile Android, ile inaitwa operating system. Kwa hiyo nafsi kwa Kiebrania inatafsiriwa kama nefesh. Nefesh kwa Kiebrania, nefesh. Na unaweza kuona lugha ya Kiebrania inataka kuwa na maneno kidogo ya kama Kiswahili. Maana kusema nefesh ni sawa na kusema nafsi. Kuna maneno mengine Kiebrania. Ukisema kwa mfano nabii kwetu wao wanasema navi. Kwa unaona kama Waebrania kidogo kuna maneno yanataka kuendana kidogo na Kiswahili. Hii ni kwa sababu Waarabu waliotuletea maneno ya tafsiri za Kiswahili wameishi na Waisraeli. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo wanaelewa au yamekuwa yanafanana fanana. Lakini kwa Kigiriki nafsi ni Psych. Kwa hiyo psych ni hali au uwezo wa juu wa utambuzi katika mambo ya ulimwengu huu na mambo ya ulimwengu mwingine. Psych. Kwa hiyo ukiweza kusikia mtu anasema ameenda kwa psychic, maana yake ameenda kwa mtambuzi. Huyo sasa amekuwa na elimu kuliko wote ya kutambua vitu. Kuja kwako anatambua vitu, kuondoka kwako anatambua vitu, lakini ile elimu yake haina muunganiko na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona bila hata Roho Mtakatifu Mungu alituwekea kitu fulani kikubwa sana ndani yetu ambacho shetani alipokiona kwenye bustani ile ya Eden, aliona wanadamu wana kitu kikubwa sana. Ni sawa na mtu aone kuna madini mahali. Ndivyo hivyo alivyoona. Kwa hiyo aliamua kuiba vile vitu ili kusudi awaelimishe baadhi ya watu kwa ujanja
wao wakishajua kwa haraka waweze kuanza kuwafanyia watu mambo ya uaguzi na utambuzi na uganguzi kupitia knowledge ya psych. Lakini ukweli kabisa knowledge hiyo au niseme uwezo wa kutambua ndio uwezo ambao ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akikuatamia vizuri ndio anaweza kupata manabii sasa. Sijui kama mmenielewa hapo ninapoendelea. Anaweza kupata manabii kupitia uwezo wa utambuzi, lakini katika level ya Roho Mtakatifu, sio katika level ya watu wa dunia wanavyofanya, katika uwezo wa au chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwanadamu una kitu cha thamani sana. Sema sasa sisi au mimi kama nabii mkuu nimepewa uwezo sasa katika ulimwengu wa roho kukuzidi wewe. Wewe unajua pia mambo ya rohoni, unaweza kuhisi mambo fulani ya rohoni, hata unaomba sana mpaka unasikia kama unafunuliwa kwa kitu fulani, lakini ukija kwangu sihitaji kujicharge, kujikoki ili tupate hiyo maana. Yaani ukija kwangu ni barabara imenyoka, nakwambia 1, 2, 3. Kwa hiyo nina uwezo mkuu kupitia Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu katika zile roho saba za Mungu kuweza kuwa na knowledge and understanding. Yaani maarifa na ufahamu. Kwa hiyo hapa nakupa utangulizi tu, kwa hiyo nimekuambia kwamba ndoto ni elimu pana sana inayotafsiri maisha ya nafsi yako. So tangu umezaliwa, unapotembea, nafsi yako inaanza kuinstall vitu mbalimbali. Inaanza ku kila unayomuona tangu umekuwa mtoto, unavyoenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka unafika level unaanza kuota vitu, unaenda unakuwa unakwenda unafika mpaka ulivyoketi hapa, ni kwamba una vitu vingi viko installed ndani. Kuna vingine unavisema, kuna vingine vimewekwa tu kwenye draw, lakini kuna siku nafsi yako kwa ushirikiano wa akili wakati umelala, kwa sababu huvikumbuki kwa asili ya mwili wa kawaida, kwa hiyo inaweza kuvuta faili moja ikakuletea hivi, unakumbuka hii, ukaanza movie kwenye ndoto. Na ile movie utakapoianza kwenye ndoto, lakini si kama vile kitu unakiota tu, kitakuwa na maana halisi katika maisha yako ya sasa. Yani akili yako iko very smart katika kukuletea vitu vinavyokuhusu wewe kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo nataka twende pamoja tu. Kuna vitu vingine vitakuwa vizuri na vitu vingine vitakuwa vibaya, kwa sababu vinakuonyesha kwa njia ya ndoto nafsi yako wewe ni nani. Unaweza kuwa ni mtu mbaya, vitakuletea. Ni mtu mzuri, vitakuletea. Unaweza kuwa bado ni mtu mzuri, lakini zikaja ndoto za ubaya zikakuonyesha jinsi ulivyo mbaya, na zikazidi kurudia mpaka unakuta mtu anaamua kufuata njia aliyoiota. Sijui kama mnanielewa. Okay. Kwa hiyo utangulizi sehemu ya kwanza nimemaliza kuambia kuhusu ndoto ni elimu. Utangulizi sehemu ya pili, sio kila ndoto ni mbaya au ni lazima iwe na uhusiano wa aina fulani na mapepo au vifungo. Hapana. Sio kila ndoto unayoyota maishani ni mbaya au ni lazima iwe na uhusiano na vifungo vya aina fulani na mapepo na hivi. Hapana. Kuna ndoto zingine ni nzuri tu, hata kama zimechanganyika na vitu fulani ambavyo huvielewi, lakini huenda zina uzuri fulani. Unachohitaji ni kujua elimu ya ndoto na jinsi ya kutafsiri ndoto na maana zake. Kwa watu wengi hatutii maanani sana swala hilo, kwa sababu sio kitu ambacho watu wengi wangependa kujishughulisha nacho. Na ndio maana unaweza kushangaa ndoto nyingine inadumu kurudia tu. Kwa nini inarudia miaka yote tangu umekuwa kijana mpaka leo? Inarudia tu. Inaweza kupita muda inarudia tu. Kwa nini? Ni kwa sababu bado haijapata attention yako
katika kuisolve. Bado haijapata attention yako katika kuisolve. Lakini siku utakapoisolve katika ulimwengu wa sasa, yani ulimwengu huu halisi wa kuwa uko macho, utakapoisolve, utakapoitafutia ufumbuzi, ndio siku ndoto ile imeishia hapo. Wangapi wana ndoto zinazojirudia kwa miaka, kwa muda mrefu sasa? Ndoto tu fulani unaikumbuka, huwa inajirudia. Nyosha juu sana. Sinaona, ni watu wengi. Na kuna ndoto unaweza kuiacha ukaipuza, haina maana kuwa haitatokea, itatokea katika ulimwengu halisi. Na lakini utasema, kama ungekuwa umejua tafsiri yake mapema, kuna kitu kingefanyika ili kuweza kurekebisha, iwe ni kitu kibaya kisingetokea. Lakini kwa sababu kuwa unajua ndoto na umekuwa unaishi, hujui maana yake, kwa hiyo unaenda na inapita. Kwa hiyo katika utangulizi wangu nimekuambia kwamba sio kila ndoto ni mbaya au lazima iwe na uhusiano fulani na mapepo au vifungo vya aina fulani. Kwa mfano unaweza kuota labda ulikuwa na watu kadha wa kadha mnaongea, baadaye wakaondoka wakakuacha peke yako uko mwenyewe tu. Kila ukijaribu kuita hamna anayerudi, hamna anayekusikia. Uko mwenyewe. Sio kwamba unaruka wala sio kwamba unakimbizwa, hivyo tu uko tu mwenyewe. Ukaanza kufikiri kama labda si kuna shida au kuna tatizo fulani labda au hivi. Ndoto kama hiyo inaweza isiwe necessary, sio lazima iwe na tafsiri mbaya. Inaweza kuwa na tafsiri nzuri katika maisha yako, ya kwamba vitu ambavyo vilikuwa vimekusonga muda mrefu vimedumu kuondoka kimoja baada ya kingine, na sasa uko huru. Lakini unaona, hiyo tu peke yake usipoijua itaendelea kukusumbua. Mara nimeota watu niko nao tunaongea tunacheka, baadaye wameniacha peke yangu, wameondoka, nimebaki mwenyewe. Ina maana mambo yaliyokusonga yameondoka moja baada. Kwa hiyo ukirudi katika uhalisi wa maisha, unagundua kulikuwa na vitu vingi vinakusonga. Kwa hiyo focus yako ya kwanza itakuwa ni kushughulika na vile vitu sasa, kwa sababu umepata upenyo kwamba vitu vyote vilivyokusonga vinafanyaje? Vinaondoka. Kwa hiyo unaweza sasa kutafuta hata njia kwenda kwenye maombi, kuweza kuombewa, kutamkiwa, ili mambo yale yote yaliyokusonga, ndoto yako uliyoiota ifanyeje? Itimie katika uhalisi wa maisha ya kawaida. Lakini kabla ya kuisolve hiyo, kabla hujaitatua hiyo, kwa maana hii niliyoieleza, utakuwa kila siku unajiuliza, hasa maana yake nini? Watu wote wameniacha. Na kwa sababu huna jibu, itarudi tena. Na kwa sababu hujaisolve, mwakani tena itarudi tena. Itarudi tena. Kwa hiyo inakuwa recurring dream, itaendelea kurudi au kujirudia rudia tena na tena. Utangulizi namba tatu. Ukiwa na elimu ya ndoto, ndoto zinaweza kuwa halisi maishani. Yani ukiwa na elimu ya ndoto, remember, kumbuka ya kuwa ndoto mwanzo nimekuambia ni nini? Elimu pana. Na unataka uelewe jambo moja. Mababu waliokuwa wanaabudu mizimu, waliokuwa na mikoba ya uganga wa kienyeji, waliorithisha watu wao mikoba hiyo, waliwafundisha kuhusu elimu za ndoto, kwa sababu hizo zilikuwa ni sehemu za uaguzi wao
unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji ukamueleza kuhusu ndoto, hata kama hajui hasa, hana hiyo elimu pana, atajitahidi kuweza kufikia kukufafanulia kitu fulani. Lakini kile kitu kinaweza kisiwe hasa na maana kubwa katika maisha yako, kwa sababu labda hana hiyo elimu pana, ila kuna vitu alijifunza kutoka mababu nyuma, kwa sababu wao hawamuamini Mungu wa mbinguni, wanaamini kuna miungu. Hiyo miungu ni ipi? Sisi tunamuamini Mungu wa mbinguni, wao hawaamini, lakini kuna miungu wanaamini. Hiyo miungu ni ipi? Kwa hiyo katika ile miungu yao wanajaribu kushikamana nayo kwa njia ya utambuzi. Kwa mimi narudi huku katika upande huu zaidi. Nataka pia ukumbuke ya kwamba ndoto zinampata kila mtu, wewe umeokoka, hujaokoka, uwe ni mpagani, uwe ni muamini Mungu au muamini mizimu. Ndoto zinampata kila mtu. Kwa hiyo kuna elimu lazima uielewe kwamba hii sio lazima iwe ya watu walio okoka au wacha Mungu. Ukishakuja kwenye swala la ndoto, ndoto inampata, ni ya kila mtu. Kila mtu huwa anaota ndoto. Kwa ndo maana nikasema ukiwa na elimu ya ndoto, ndoto zinaweza kuwa halisi maishani, au zinaweza kuwa maisha halisi unayoishi. Kwa mfano, Yusufu, yule Yusufu wa mzee Yakobo, naelewa story ya Yusufu wa mzee Yakobo. Wangapi wanaelewa hiyo story ya Yusufu aliota ndoto kwamba jua, mwezi, nyota zinamuinamia? Wangapi wanakumbuka ndoto kama hiyo, wamewahi kuisikia? Okay. Yusufu aliota, kumbuka, akiwa kijana mdogo. Hakuwa na experience ya kutafsiri ndoto. Kwa yeye ndoto aliona ni kitu cha burudani ya kueleza. Kwa hiyo alieleza. Na ndio maana mara nyingi katika makanisa yetu tunapohubiria watu tu, neno moja tunalijua sana kuhusu ndoto ni kwamba usifanye haraka kumwambia mtu ndoto yako. Hilo neno lipo katika mahubiri ya wahubiri wengi. Ndoto, usimwambie mtu haraka ndoto yako, maana anaweza akageuka alafu usifikie mafanikio yako. Wangapi wamewahi kusikia mahubiri kama haya? Yapo. Lakini hii ni kwa sababu Yusufu hakuwa na elimu, hakuwa experienced katika elimu ya ndoto. Alikuwa bado kijana, hakuwa anajua tafsiri za ndoto. Kwa hiyo alichofanya, alienda kuwaeleza wazazi wake. Now literally aliona jua, aliota ndoto, jua na mwezi na nyota. Lakini alipoona hivi vitu katika ndoto yake, vilionekana vimeshuka chini mpaka vinainama kama watu wanaoinama hivi. Kwa hiyo ndo maana akasema vimeniinamia. Sasa baba yake alikuwa experienced katika ndoto. Kwa hiyo alipoona, aliposikia tu ile ndoto, yani hakuchukua hata dakika mbili, akasema huyu mtoto ndoto gani ameota? Kwa hiyo ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia tayari. Wale wadogo zake, wale watoto wake, kumbe mambo yenyewe ndio hivi. Huyu hii kitu tutaimaliza hii. Unaona? Kwa hiyo yeye hakuwa experience, lakini angalia alipokuwa mtu mzima. Okay. Na amefungwa gerezani, mtu mzima sasa ana experience, ana elimu ya ndoto. Ndio maana alipoitwa kwenda kutafsiri ndoto ya mfalme, yani alipomwangalia mfalme tu tayari ile ndoto ya mfalme akairetrieve ikaja kwake, akamueleza moja kwa moja, uliota hivi na hivi na hivi na ikawa hivi na hivi. Hasa amekuwa experienced. Kwa hiyo kumbuka kwamba ndoto aliyoiota, lakini Yusufu, ndio ilikuwa maisha yake baadaye. Mmenielewa mpaka hapa? Tukija kwa upande wa Suleiman,
Katika Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari 6 hadi 7 naye aliota ndoto pia. Biblia inasema usiku ule alilala, alipoenda kwenye sehemu ya maombi, akawa amelala pale, akaota ndoto. Na akaota ndoto ya kwamba Mungu, baada ya kuwa ametoa sadaka zake, aliota ndoto Mungu anamwambia, sasa omba lolote utakalo nami nikufanyie. Wote mnakumbuka ya kuwa aliomba nini? Naomba sauti yako. Aliomba hekima. Je, alipata? Hakupata. Lakini ilianzia kwenye nini? Kwa unaona ndoto ilitoka kwenye, yani hali ya ndoto, tafsiri ya ndoto ile aliyoyota ilikuja kwenye hali halisi ya maisha. Maneno yale Mungu aliyomjibu ndio yalikuwa maisha yake siku zote alizoishi. Ukiwa na elimu ya ndoto unaweza, au ndoto zinaweza kuwa halisi katika maisha yako. Baada ya kuwa umenisikiliza utangulizi, naomba nije kwenye kweli tatu kuhusu ndoto. Kuna mambo matatu ambayo ni ya ukweli kuhusu ndoto. Namba moja, ndoto ni njia ya akili au mawazo yako kutafsiri yote yanayoendelea nafsini mwako au katika maisha yako. Ndoto ni njia ya akili au mawazo unayowaza kutafsiri yote yanayoendelea nafsini mwako au maishani mwako. Yanaweza kuwa ni tahadhari fulani. Ndoto inaweza ikakupa tahadhari fulani maishani. Ndoto inaweza ikakupa maonyo fulani, ukijua maana na tafsiri yake. Lakini kwa mfano, labda nikiongelea maonyo, nisiende hata mbali. Wangapi mnakumbuka story ya Yusufu na Maria? Mamajusi walipoenda kule, waliambiwa msipite tena, msirudie njia hii kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Wangapi mmewahi kusikia story kama hiyo? Okay, kumbuka ilikuwa ni katika nini? Ndoto. Na walipoamka wakayapokea yale maonyo, badala ya kwenda barabara ile wakaenda barabara nyingine waliokuwa wameelekezwa. Kwa hiyo nimekuambia ndoto inaweza kukuletea tahadhari, maonyo au mambo yaliyopita, lakini kwa sababu fulani, au mambo yajayo kwa sababu fulani, au mambo yanayoendelea sasa kwa sababu fulani. Ndoto inaweza ikakupa taarifa ya kitu fulani. Ndoto inaweza ikakupa tafsiri uliokuwa unang'ang'ana nayo, ikakutafsiria kitu kwa lugha ya picha utakazoota au alama utakazoziota. Ni vizuri sana kukumbuka alama au vitu unavyoviona kwenye ndoto, vyote vitakuwa na maana. Vinginevyo ndoto, ukiniambia mfano ndoto yako ukiwa umesahau baadhi ya vitu, ina maana inaweza ikawa na tafsiri tena nyingine tofauti. Sijui kama tunaelewana paka. Na ndoto inaweza ikakupa maelekezo kama ambavyo tumeona mfano wa mamajusi, lakini hata Yusufu na Maria pia walipata maelekezo pia kwa njia kama hizo. Kweli ya pili, ndoto zinaweza kuwa na tafsiri muhimu kiroho au kimaisha. Narudia, ndoto zinaweza kuwa na tafsiri muhimu unapoota, kimaisha au kiroho. Unaweza ukaota jambo likawa na tafsiri ya kiroho zaidi, na unaweza ukaota jambo likawa na tafsiri ya maisha ya kawaida tu kabisa. Nafikiri mnanielewa paka hapa. Kwa hiyo sio
sio kila ndoto unayoota, kumbuka nilisha kuambia, sio kila ndoto unayoota ni lazima iwe na tafsiri ya kiroho. Kuna ndoto unaweza ukaota isiwe na tafsiri ya kiroho kabisa, ikawa tu na tafsiri ya kawaida kabisa. Kwa mfano, unaweza kuota, unaweza kumota ndugu yako. Ndugu yako hajafa, yupo. Awe yuko karibu na wewe au mbali kidogo, lakini unamuota. Na kila ukimuota, unamuota tu amekuja, mmetoka, mmekwenda labda hoteli, mmeketi, mnakula chakula, mnaongea, mnapiga hadithi zenu, mnaandika mipango fulani. Kumbuka, hiyo ni ndoto. Sio lazima iwe na tafsiri ya kiroho. Inawezekana ni taarifa fulani au kuna kitu fulani akili yako inazungumza na nafsi yako kwamba unamhitaji huyu mtu kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo ni lazima wewe sasa ukiamka usipuze kwamba huyu namuotaota kila siku sijui kwa sababu gani. Mpigie simu sasa, mwambie bwana hebu twende bwana. Twende tukakae tuongee kidogo. Sasa mnapokwenda mnakaa mnaongea, unagundua kuna kitu fulani kinatokea. Inawezekana siku mnaongea kuna connection. Kuna mtu anaweza kuja ni mfadhili au mtu fulani akaja ikawa ni jambo, lakini aliwakuta mkiwa pamoja. Haiwezi kutokea namna nyingine yote. Kwa hiyo sio lazima iwe na tafsiri ya kiroho, inawezekana kabisa ikawa na tafsiri ya kawaida. Lakini pia kuna tafsiri zingine za kiroho. Unapokutana na mtu ambaye mambo hayakuwa sawa sawa katika maisha ya kawaida, labda mmegombana, labda kuna mambo ya kufuatiliwa na nguvu za giza, alafu unamuota anakuita, anakuambia njoo twende au hivi, hiyo sasa ina tafsiri ya kiroho. Kwa hiyo ukishaota kitu kama hicho, kitu cha kwanza ni kwenda moja kwa moja kwenye huduma ya kiroho kama hivi, na kwenda kulikabidhi hilo jambo, kulikataa na kulifuta. Sio kama mnanielewa, kwa sababu ni kitu unaingizwa katika hali sio sawa. Na kweli ya tatu, alafu tuende kwenye mambo mengine sasa kuhusu ndoto. Ndoto utegemea sana mazingira unayoishi. Ndoto utegemea sana nini? Mazingira unayoishi. Ndoto utegemea sana mazingira unayoishi, aina ya watu unaoishi nao, maneno unayoyasikia kila siku, misemo mbalimbali, mahubiri na utamaduni, mila na desturi, na alama unazokutana nazo kila siku. Ndoto ikienda nje ya hapo itakuwa na tafsiri ingine kabisa katika ulimwengu wa roho, na tafsiri ingine katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, labda nichukue hili neno mahubiri. Kama uko chini ya kanisa ambalo kila saa wanahubiri dhambi, wokovu na kwenda mbinguni, ndoto utakayoota mara kwa mara ni ama waumini wamenyakuliwa, wewe umebaki. Hiyo ndo ndoto. Kila saa utakuwa una wasiwasi, unashtuka, naona nimeota watu wameondoka, watu wamenyakuliwa, nimebaki peke yangu. Ni kwa sababu ya nini? Mazingira ya mahubiri unayoyapata. Ukiwa huko kwenye huduma ya kinabii kama hii, kila mara watu unaona wanafunguliwa, wanaponywa, we mwenyewe unaponywa, mambo ya maisha mazuri yanatamkwa, mafanikio yanatamkwa, unaweza kirahisi tu ukaota nabii amekuambia tu pokea muujiza wa kitu fulani kwenye ndoto, na ukapokea, iwe nyumba, gari, sijui nini, na ukiamka
hata afya, na ukiamka ukagundua kwamba kile kitu katika maisha yako kinaanza kubadilika, kila kitu kinaanza kubadilika. Kwa ndoto utegemeana sana. Kwa mfano, ukiwa kwenye huduma kama hii ambayo mambo yake yote yako safi katika ulimwengu wa roho na matamko unayotamkiwa, ghafla ukaota kuna bibi mzee ambaye wa kijijini anakuhubiria neno la Mungu, hiyo ndoto nayo ina maana nyingine tena tofauti. Ina maana hujafungua ufahamu wako kwa ajili ya yale ambayo sasa hivi unaambiwa. Kwa kuwa umeufunga, unapelekwa kwenye level ya watu waliofungwa ufahamu. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kwamba unahitaji kufunguliwa nafsi. Kwa hiyo unaweza kuwa uko kwenye huduma pia kama hii, lakini kuna mtu ukaota katika ndoto anakuambia twende labda kwa mganga fulani. Ukashangaa, nilipo kwenye huduma kubwa nimewezaje kuota kuna mtu ananiambia twende kwa mganga fulani? Na kweli tukaenda, tukafika pale, mganga akawa anafanya vitu vyake, baadaye tukaondoka. Hiyo ndoto nayo ina maana ingine kabisa. Maana yake ni kwamba ijapokuwa upo kwenye huduma ya kinabii, lakini nafsi yako imefungwa ufahamu, bado ufahamu haujafunguka. Kwa hiyo ni rahisi katika ulimwengu wa roho kuchukuliwa na mtu yoyote kupitia ufahamu wako akakupeleka kwenye kitu kingine chochote. Na ndio sababu ndoto zinakuja. Kwa hiyo japokuwa mambo ya mwili haya kawaida unahudhuria ibada, lakini kama hujakubali kuiachia nafsi yako ielewe kila kinachofundishwa, itabaki imefungwa. Kwa hiyo itakapobaki imefungwa, una uwezo wa kuchukuliwa na kitu chochote kwa maana hiyo. Sasa nataka kuja kwenye ufafanuzi kuhusu ndoto. Ufafanuzi kuhusu ndoto. Mwanzo nilikuwa nimeongea kuhusu nafsi, nikawatafsiria kidogo. Naomba nirejelee vitu kidogo ili kuweka mambo fulani vizuri. Katika ufafanuzi, macho ni dirisha la nafsi. Macho ni dirisha la nafsi. Kwa maneno mengine, macho yako, kila unachotazama yanapeleka taarifa kwenye nafsi yako. Menielewa mpaka? Kwa mfano, mtu akikwambia hebu funga macho yako, fungua macho yako, anamwambia nani? Sijui kama umenielewa. Ina maana kuna huyo mtu mwenye hayo macho. Unanielewa hiyo tafsiri? Fungua macho yako, funga macho yako, ina maana kuna huyo mtu mwenye hayo macho. Kwa hiyo sasa macho, kila yanachoangalia yana rekodi na kupeleka kwenye akili na kwenye nafsi. Nafsi yako ambayo ndio wewe mwenyewe sasa unaweka hiyo kwenye kumbukumbu yako, tunasema moyoni, lakini moyo ndio unabeba mawazo au nafsi ambayo ndio wewe unayeweza kutazama. Kwa hiyo, kwa mfano, wangapi hapa umewahi kuona mtu wakati unaongea naye hawezi kukutazama machoni? Sawa sawa. Yani unajitahidi kabisa kumwangalia machoni, unamueleza yeye yuko tu anaongea, unajua bwana kitu fulani hivi na hivi. Kwa hiyo unaambia, mbona uniangalii? Yuko unajua nani sio nini na nini hivi na hivi. Ni kwamba nafsi yake haikubali kukabiliana na nafsi yako. Umenielewa mpaka hapo?
mtu anaweza kushinda au kushindwa kwa kauli ya macho. Macho yana kauli, ndio the way anavyoweza kukutazama. Mtu anapokosa ujasiri wa kukuangalia kwenye haya macho wakati mnaongea, kuna tatizo katika nafsi yake juu ya maisha yake na mambo yanayomzunguka na wewe kukuhusu wewe. Kuna tatizo. Macho ni kitu muhimu sana. Jicho ukimwangalia mtu, hebu niangalia. Unapomwangalia mtu ukafaulu kuona kile kitu cheusi kwenye jicho ndani. Unajua kwa kila jicho lina kitu fulani cheusi ndani. Kiko kama mbegu ya papai, Kile kinaweza kuwa kidogo au kikafunguka. Wakati wa giza kinafunguka kabisa. Ni kwamba kinataka kuona zaidi. Mwanga ukiwa mkubwa sana kinafanyaje? Kinakuwa kidogo sana. Lakini hiyo ndio dirisha la kuchukua stori zako na mambo yako yote. Ndio maana sasa ukifaulu niangalie, ukifaulu kuona wakati mnaongea, ukaona mtu mpaka kwenye lile jicho lake lile kile kitu, ujue umechungulia dirishani kwenye nafsi yake, unaweza kujua baadhi ya vitu vinavyoendelea maishani mwako. Ukishindwa itakuchukua muda kumfahamu. Ndio maana ni rahisi kujua mtu muongo. Yaani wakati unaongea naye hata angekwambia hapana hii haiko hivi, muangalie tu. Kuna dakika kuangalia jua tu japo anasema sio yeye, lakini wewe tayari umejua ni kwa hiyo mlango wa nafsi ni macho. Ndio maana mtu akifa madaktari wanachukua ile tochi wanamulika jicho. Wakimulika jicho wasipoona hiki kitu cheusi hicho kama mbegu ya papai kinapotea, basi wanasema ameshakufa. Lakini wakimulika wakakiona, hata kama moyo yani haufanyi chochote, watu wanahisi umezimia, wanza huyu ataamka tu. Kwa hiyo wataanza kufanya huduma zingine mpaka uamke, na utaamka kweli. Lakini wakimulika ile, akipiga jicho hivi akaona jicho lote tu limekuwa jeusi tu, hamna kile kidude kile, ina maana mlango wa nafsi mwenye nafsi hayupo. Mlichobaki ni tools, zana zote zilizokuwa nazitumia duniani. Kwa hiyo macho ni kiungo muhimu sana katika kuelewa yanayoendelea katika nafsi ya mtu. Nimesema macho ni dirisha la nafsi. Kwa hiyo mawazo yako yanakwenda kwenye moyo wako, yani nafsi yako. Daudi anasema nafsi yangu muhimidi Mungu, na vyote vilivyoko. Kwa hiyo mtu akiwa na mawazo mabaya, ina maana nafsi yake inapokea kufanya ubaya wote. Kwa hiyo nafsi ikishapokea kufanya ubaya wote, inatengeneza tabia ya yule mtu katika kile anachokifanya. Kama ni mkatili, ndio unasema mtu huyu ana moyo mbaya. Moyo ni chombo kinachobeba au kinachowakilisha nafsi. Baadaye mwisho wa siku tunasema una roho mbaya,
ina maana mpaka ile roho inayompa yeye uhai nayo imeitwa imewekwa tag kwamba ni. Sasa mtu huyu akiota ndoto, sasa ndoto zake zitakuwa anaota anafanya uharibifu wa kila namna, na akiamka lazima utekeleze. Akiota amekuja kwenye nyumba yako kuvunja au kufanya kitu fulani, ni kwamba kuna siku lazima atatekeleza. Na nisikia mpaka hapo, tunaenda vizuri mpaka hapo. Katika ndoto kuna vitu vifuatavyo. Unaweza kujiota mwenyewe, unaweza kuota wengine, unaweza kuota wanyama, unaweza kuota viumbe vingine mbalimbali, unaweza kuota mandhari. Mandhari maeneo, yani manake maeneo au nchi tofauti au ile uliomo. Unaweza kuota historia, unaweza kuota yaliyoko yajayo, unaweza kuota Mungu, mambo ya Mungu au mambo ya shetani. Au unaweza kuota ndoto tu lakini inamwakilisha Mungu, au ndoto nyingine inamwakilisha shetani. Hata kama wewe huelewi maana yake, ni mpaka upewe tafsiri yake. Kila ndoto unayoota inatokana na nafsi yako jinsi ilivyo. Sasa nafsi tunagundua kumbe, ndoto ni picha tu, lakini nafsi ndio inatengeneza picha. Sasa naomba unisikilize yafuatayo. Nafsi inaweza, moja, inaweza kufungwa, mbili, kutekwa, tatu, kuibiwa, au no, sio kuibiwa, kuibwa. Kuna tofauti ya kuibiwa na kuibwa. Kuibiwa ni umeibiwa kitu fulani. Kuibwa ni kwamba literally wewe umeibwa nafsi yako inatumikia watu wengine na mwili wako unataabika na maisha yako. Namba ngapi hiyo kuibwa? Haya, nne. Nafsi inaweza kutumikishwa. Nafsi inaweza kumilikiwa. Nafsi inaweza kumilikishwa. Unaweza kumilikishwa mazuri au mabaya. Hey. Nafsi inaweza kusetwa. Nafsi inaweza kuzikwa. Nafsi inaweza kuteswa. Nafsi inaweza kuonewa. Nafsi inaweza kuvamiwa. Nafsi inaweza kuzamishwa. Haya ni mambo makubwa sana. Haya maneno niliyoyaongea hapa ndiyo mateso wanadamu wanayoteseka nayo katika maisha. Unaweza kukuta mtu, labda tuwe mfano, nafsi yako ikifungwa, ina maana hata ufahamu wako hauwezi kuelewa. Ndio maana unaweza kukuta mtu unamwambia ili jambo unaloteseka nenda kafunguliwe, anasema hamna bwana, mimi huko siendi bwana. Ni kwamba nafsi yake imefanyaje? Imefungwa. Na utamwangalia atateseka mpaka atakufa katika shida yake. Lakini ndoto anaota kuna mtu anakuja anamfungua atoke, ila hachukui na hatua. Kwa hiyo katika ndoto, kwa sababu hachukui na hatua, ile ndoto itadumu kufanyaje? Kurudia. Na itarudia mpaka atakufa ikiwa ndoto inarudia. Ni sawa na mtu amekufa ameacha CD na play. Sio kama nileo? Ehe. Kwa hiyo ufahamu ni kitu muhimu sana. Yaani afadhali ukose viungo fulani mwilini huku, lakini ufahamu wako uwe huru.
Lakini ufahamu ukifungwa, hakuna kitu unachoweza kuelewa. Hata uambiwe nini. Ina maana ufahamu umefungwa. Unaona hata wachungaji mara nyingine wanaota kabisa. Kwa mfano wako uchi, anahubiri. Mfano mchungaji anaweza kuota kwenye kanisa lake the black anahubiri kwa watu, yuko uchi. Basi neno la Mungu linasema lakini yuko uchi. Literally anahubiri yuko, yani maana yake hana nguo hata moja na ameshika Biblia anahubiri. Hizo ndoto zipo. Pamoja na kwamba hata wewe unaotaga mara nyingine uko uchi. Lakini pia kuna wachungaji au watumishi maaskofu wanaota wako uchi. Anamwambia nani ndoto kama hiyo? Kwa sababu amefungwa ufahamu. Nafsi yake imefungwa ufahamu. Kwa hiyo hata kuna wakati anaweza kuota kabisa kuna mtumishi amekuja, anamfungua, anamwambia kitu fulani, anamvalisha nguo, lakini akiamka anasema mimi kule siamini bwana. Kwa hiyo anaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio hali yake halisi katika maisha ya kawaida. Sasa hii ili somo la kuwa uchi kwenye ndoto lina ni tafsiri kubwa sana. Ndoto inakufanya ujitambue wewe ni nani. Pia sometimes, sio wakati wote, lakini wakati fulani unaweza. Mwaka fulani niliwahi kuota ndoto wakati naenda kufanya mkutano wa magereza. Kabla niliota ndoto moja, sikuwahi kuisema, ila nilijua tangu siku hiyo mimi ni nani. Sio nani kwamba sikujua kuwa mimi ni nabii, nilikuwa najua mimi ni nabii, lakini ni katika hali ya, kwani si watu wengi wako manabii wengi sasa hivi? Lakini kuna tofauti ya level nilionayo na level walionayo. Sasa mimi katika level nilionayo, japo nilikuwa kwa level ile, lakini nilikuwa nimejua nitakuwaje baadaye. Sasa kabla ya mkutano wa magereza niliota ndoto. Mara nimesimama mahali, nimevaa vizuri, nimesimama mahali, nikasikia sauti inaniambia kanyaga panda kwenye hii mashine. Kulikuwa na mashine imewekwa ambayo ina ngazi, lakini ngazi zake sio kama hizo za kupanda hivi. Ilikuwa ni kama escalator, zile ngazi fulani zinaenda juu kwa haraka kwa umeme. Lakini yenyewe ilikuwa ni ajabu, haiendi kwa hivi, ilikuwa inaenda kwa hivi. Na haitumii umeme. Yaani kama ilikuwa inatumia hydraulic. Kwa hiyo ina nguvu ya ajabu. Kwa hiyo nilipopanda nikasimama hivi, nikakabidhiwa mic, shika hivi, nikashika. Nikaambiwa sema haleluya, rudia rudia. Alafu nilipoanza tu haleluya nikawa najisikia mimi mwenyewe hapa, haleluya. Alafu ile ngazi ikabonyezwa mahali ikaanza kupanda kwenda juu, iliondoka kwa kasi sana. Na ilipokwenda kwa kasi, kila nikienda juu na nikisema haleluya, sauti inazidi kuwa. Kila nikisema haleluya naona inafunika, baadaye ikafunika nchi nzima, watu wote wakawa nawaona chini. Nikawa naona watu wako chini wadogo wadogo wengi. Baadaye ilipofika mwisho ikagota, niliposema haleluya nikaona kila mtu amepiga magoti. Basi ikaishia hapo. Ikaishia hapo, nikaamka na sasa, kwa hiyo hapa hivyo ndivyo nitakavyokuwa. Lakini hali halisi nilipoiangalia ilikuwa tunaenda sasa kwenye mkutano wa magereza, alafu tayari kuna vikwazo kibao. Mnakumbuka nyinyi wakati huo mliokuwepo. Kuna vita kibao. Lakini baada ya ule mkutano mpaka kufika leo ndio hali halisi ninayoishi. Kama unafika kuwa sasa kiongozi ambaye ukisema kitu kila mtu amesikia. Umeona? Kwa ilikuwa ni the dream of elevation. Ilikuwa ni ndoto ya kuinuliwa kwenda mahali utakapokwenda.
na nguvu yake fact kwamba ni hydraulic maana yake ni roho wa Mungu alikuwa kazini kwa kasi. Mara kwa mara ndoto mfano unapoota unakimbizwa au unakimbia kitu au unapaa alafu kaa unapaa unaenda kwa juu angani. Mara kwa mara kuna vitu vya kuzingatia. Sitatoa tafsiri sasa hivi maana nitakuja kwenye hilo. Angalia spidi ya mwendo unaokwenda kwenye ndoto. Kama ni ulikuwa unakimbia mwendo wa kawaida au unakimbia kama unavunjika vunjika. Si kama unanielewa. Je, ulipopaa ulikuwa unapaa mwendo wa kawaida au ulikuwa tena katika kupaa unapaa huko chini chini hivi mwendo wa kawaida au unapaa juu na unakwenda kwa spidi. Na kama kuna kitu kinakufukuza siku zote angalia kiko umbali gani. Kama kiko mbali sana na unakiona lakini unakimbia, hiyo ndoto ina maana nyingine tena nzuri. Lakini kama kiko hapa kila ukikimbia unaanguka kila hiyo naye na tatizo lingine. Nitakupa tafsiri yake lakini kwa leo naomba niendelee na vitu vingine. Nafsi ikitekwa na ndoto zake zitakuwa hivyo. Nafsi yako inaweza kutekwa katika ulimwengu wa roho. Anayekuteka ana nguvu kuliko wewe. Wangapi mmewahi kusikia namwambia mtu wewe umefungwa katika ulimwengu wa roho na aliyekufunga ana nguvu kuliko wewe? Wangapi mmewahi kusikia hiyo tafsiri? Yes, maana yake ndio hiyo. Unaweza kumwambia mtu kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna kutekwa njiani, kuna kuibwa ukawa faida ya mtu mwingine, kuna kutumikishwa kwa faida ya mtu mwingine, halafu kuna kumilikiwa katika ulimwengu wa roho. Ina maana huna sauti. Halafu kuna kuzikwa. Wangapi wamewahi kusikia namwambia mtu umezikwa nusu au hivi na hivi? Ndio. Kuna kuzikwa. Kuna kuteswa. Mateso fulani unateseka katika maisha yako na hujui unaondokaje kwenye hayo mateso. Lazima achunguza, kutakuwa kuna ndoto zilianza kukuambiaga huko nyuma baadhi ya vitu fulani. Lakini kwa sababu ulipuuza hujui maana yake, ukawa unaendelea, baadaye teso lile likaongezeka katika ulimwengu halisi. Kuna kuonewa, kuna kuvamiwa na kuna kuzamishwa. Kuzamishwa mara nyingine ni kwamba unaweza kushikwa ukazamishwa kwenye maji mengi, labda baharini au hivi na hivi. Hizo zote zina tafsiri tofauti. Aina za ndoto. Nataka kwenda kwenye aina za ndoto sasa. Kuna ndoto za kinabii. Kama hiyo nilio hadithia inayonihusu mimi.